Na katika taarifa ya kusikitisha mtazamaji ni kwamba polisi kwenye kaunti ya Embu wanachunguza vifo vya mwanamume mwenye umri wa miaka 35 na mwanamke mmoja mwenye umri wa miaka 24 ambao miili yao ilipatikana katika shamba la Muguka katika kijiji cha Wikaze. Mwili wa mwanamume huyo ulipatikana ukining'inia kwenye mti, huku mwili wa mwanamke huyo pia ukipatikana chini ya mti. Ni kipi kilichotokea kati ya jioni yao ya mwisho pamoja hadi kufikia kupatikana kwa miili yao? Mwanahabari wetu Ian Zive anaarifu zaidi. Wakazi wa kijiji cha Wikaze eneo bunge la Mbeere Kusini waliamkia kitendawili wakishindwa kung'amua kilichojiri na kusababisha mauti ya wapenzi wawili. Saa zao za mwisho zilionekana kuwa za kawaida. Inadaiwa wawili hao walionekana pamoja katika kituo cha biashara kilicho karibu jioni moja kabla ya miili yao kupatikana. Lakini siku iliyofuata, mfanyakazi wa shamba aliyekuwa akitekeleza majukumu yake aligundua miili hiyo na kutoa taarifa kwa mmiliki wa shamba ambaye alitoa taarifa kwa polisi. Alikuwa anashuhudia kweli atajinyonga, atajiua, kwani wazazi wampendi. Na kapia hole nyinyi wazali kwa irini, ndio pendo iliisha, hata yangu imeisha. Polisi pia wanachunguza video iliyorekodiwa na mwanaume huyo kwa kutumia simu ya rafiki yake, ambayo inadaiwa kumuonyesha mwanaume huyo akizungumzia upinzani wa familia yake kuhusu uhusiano wake na mwanamke huyo, kabla ya kutoa matamshi yaliyodokeza kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Wazazi wake walikuwa na msihi sana, akimwambia alimbie watoto wake, mtu wao anateseka na huyu ana mtoto wake. Sasa wazazi wake walikuwa alikuwa anaomba huyu msichana, anawaambia vizuri arudi kwao. Juu yule wamekaa naye mtu wa hasira na mtu kina juu ya ile mapenzi walikuwa nao, walikuwa wamependana hao wawili, hawakuwa wanaachana, wakienda kila mahali wanaenda. Miili hiyo imepelekwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya Embu Level 5, ambapo uchunguzi wa maiti unatarajiwa kubaini chanzo na mazingira ya vifo hivyo. Kwa sasa polisi wanaendelea na uchunguzi kubaini kilichotokea kati ya jioni hiyo ya mwisho na wakati miili hiyo ilipopatikana. Ian Zive, KTN. Na wachunguzi wa ajali ya ndege aina ya